May your name be glorified forever. Lord, may this day mark a greater time for us forever, that our Father, our lives will never be the same again. In Jesus' name. Amen. Niwaagizayo leo kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako kwa mifugo, nao utakula na kushiba. Jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganywa kageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi mtoka katika nchi nzuri awapayo Bwana. Wapendwa, nataka uelewe huu mwaka umekuwa mwaka uliokuwa ama mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi. Huu mwaka ulianza na ukaendelea na upande wetu Mungu anatulinda na upendo wake tunaoona. Katika huu mwaka Mungu ametendea wengi hapa makuu, ameinua watu, amewalinda, amewalisha, amewanywesha. Ni mwaka ambao tumeona ishara za Mungu mbele ya macho yetu zikinena, sababu wakati nitakusomea kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 25, ila nitaanzia ule mstari wa 21, utaona kuwa Mungu anasema yeye ndiye utuma zige, yeye ndiye utuma vita zingine zipate watu kama watu wamekosa kumsikiliza. Na ukiangalia mwelekeo wa nchi, utaona watu wengi wametumbukia katika anasa na katika shida zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameingia kwa njia ambazo hazieleweki. Na in time utaona those signs. I know many people will brush the signs very quickly, but the repercussions will later be seen. Now, nchi mzima kama kuna area kumenyesha, ukiwauliza watakwambia haijanyesha vile huwa inanyesha. Hii Nairobi hatujatembea na miavuli kama vile tumeishi tukitembea na miavuli.
And in every government, before the end of the 5 years, huwa kunatokea malalamiko ya Mungu kwa njia fulani fulani. Inaweza kuwa ni janga, inaweza kuwa ni mvua ambayo imekuwa excess inabeba watu, inaweza kuwa ni ukame. Na hii inakuanga ni onyo, watu warudi mbele za Mungu na watubu. And my brothers and sisters, the year we are going into is very, very blessed, not to our side. Lakini kuna watu watalia during the same time. Because, you know, God's communication to us about the year has been very, has been with very many mixed reactions. Umeona viongozi wakuu wa serikali wanakufa tu, mtu anangojeka leo kesho hayuko. Mtu anaamka alikuwa mzima leo yuko, kesho hayuko. That is to tell you how watu wajafikia mahali pa kutubu. Corona is a very demonic spiritual disease, very much spiritual. Let me be sincere with you. Umevuka mahali kwingi ambapo umekutana nayo, lakini haijakuguza. At some time I came to say that almost everybody was sick with it, lakini God did not allow it to manifest in our lives. This tells me, kama wale wanaongoza nchi hawaja sikia wakafikia mahali pa kutubu, kunaweza kuwa na kitu ambayo inaweza fanyika kwa viongozi moja tu ambayo itawafanya watana roho na kutubu. Unaweza sikia a very senior government ameenda tu bila hata signs. So 2021 itakuwa ni mwaka ambao watu wataanza wakiangalia njaa. Ni mwaka ambao tunaanza tukiangalia njaa. Lakini sisi wana wa Mungu hakuna yeyote ambaye atalala njaa. Yeye ni Mungu wa haki. Yeye huwahifadhi wale watu wake. So 2021 is a year of relief to the children of God. But it is again a year of pain to those who don't know Him. Huu mwaka tulianza na maombi ya kututenganisha na maradhi na shida ambazo zinaweza tupata juu ya dhambi ambazo tumetenda. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, amesikia hilo ombi, ametusamehe, ametupenda na ametutenganisha na vita zote ambazo zinaweza tupata. Now 2021, tunaingia tukiomba kibali cha Mungu kienee ndani yetu. Hawa wanajua nchi ambayo mnaenda kuivuka ni nchi ambayo ni ya kipekee. But in your eyes, kwa macho yako ukitazama Israel, unaona ni nchi ambayo ni jangwa. Lakini hiyo nchi ya jangwa, hapo ndipo Mungu wapo. Kumbe Mungu akiwa mahali, no matter the situation, every situation changes for good. No matter the situation you are in, hata wewe uko ndani ya jangwa, as long as Mungu amekuingiza pale na yuko nawe, mambo yako yote yataenda sawa. Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari ule wa 3 hadi wa 5 anasema, Bwana akamwambia, nimeasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyojenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Nao hiyo nyumba leo, Mungu anasema ni moyo wako. Mungu anasema ni roho yako. Ndio maana anasema, nyinyi hamjui kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kama basi wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na leo tunaomba utakaso, we are praying for the dedication. Because this was a time Solomon was dedicating the temple of God, which is very evident and seen in the quoted everywhere in the book of Chronicles, the first Chronicles chapter 7 verse 14, ambapo anasema
utaomba ukiwa hapa na utafanya nini? Nitakusikia. And now today, pasia la hekalu Yesu alipokuwa msalabani lilipasuka vipande viwili. Kuwa Mungu atakaa pale, bali atakaa ndani ya mioyo ya wanadamu. And that is the best thing to be. And this is my prayer. If you know the life you run is not to God's standard, labda ni maisha ambayo imezikirwa na mabaya, dhambi, giza, tubu hiyo maisha, wachana nayo leo hii. Tuingie 2021 ni sote wakiwa ndani ya Yesu. Sote Yesu akiwa nahodha wa kweli. Sote Yesu akiwa ndio anayetuendesha. 2 Chronicles chapter 7 verse 13-18 ambao nimemisquote nikasema, nimekosea nikasema 1 Chronicles. So this is 2 Chronicles. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Wapenda, tusizoe Mungu. Wacha Mungu abaki Mungu na wewe ubaki wewe. And the minute you stand with that fact all through your life, utakuta uko na heshima ya kipekee ambayo umempa Mungu. Hapa anasema kama wewe ambao umeitanishwa na jina la Mungu, kama utanyenyekea na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kuacha njia zako mbaya, basi Mungu atasikia akiwa mbinguni. And that is one of the best orders. Tafuta uso wa Mungu. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimechangua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipata kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Yakobo sura ile mstari wa 10 nasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema, basi mtii Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Yesu katuonya msihukumu wenzetu, bali na sisi tusije tukahukumiwa. Toa azaboriti. Mungu anasema tujiangalie. Let us perfect our lives. If at all I can concentrate better with my life in the spiritual manner, then I will be in a greater journey. And when it comes now to spirituality, never forget about your personal life as a person. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Hizo verse zote I will talk about them. Nasema nikarudi na kuona chini ya jua, ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si walio hodari washindao vitani, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Maisha ni ya hatua kwa hatua. Mtu wa Mungu huenda hatua kwa hatua, na kila siku kuna hatua ambayo inaongezeka katika maisha yako. Waisraeli walianzia Misri, lakini wakamalizia Kanaani. Ulianzia ukiwa mtoto, kukawa na ile enchi ya growth. Na leo unaweza sema niko mtu mzima. Leo unaweza sema niko mtoto naendelea kukua. But at the end of the day, we are still growing. Yeyote ambaye amezaliwa katika Kristo huanza hatua kwa hatua. Nataka ujue Mhubiri anasema, akaangalia akaona sio wenye hekima wapatao, sio wale ambao ni hodari, si wenye mbio washindao katika michezo. Hapa is like he is discrediting every physical affairs,
but then crediting spiritual affairs. Shetani anaweza akafanya mambo hatua yako ikachelewa. Maana hapa anasema si wenye mbio washindao katika michezo. Kama ni wenye mbio, kwa nini hawaje shinda katika michezo? Inamaanisha wale ambao hawana mbio ndio wanafanya nini? Ndio wanashinda katika michezo. Lakini aliye na mbio ashindi. Itakuwaje mtu ambaye hana mbio anashinda? Inamaanisha kuna ujanja fulani unafanya. Anasema sio wenye hekima wapatao chakula. Lakini wenye hekima ndio wanapaswa kupata nini? Chakula. Kama wapati, inamaanisha kuna kitu wamefanyiwa. Hivyo sio wenye mbio washindao michezo. Kumaanisha hapa anasema wale ambao hawana mbio ndio ushinda nini? Michezo. Kwa nini? Yule mwenye mbio amenyang'anywa ustadi wake ukapewa asiye na mbio. Na hiyo ni kazi ya giza. Kazi ya shetani ni kuiba kwa yule aliye nacho na kupea yule wake ambaye hana. Na hapo sasa, kama umeibiwa, kama wewe mtu umenyang'anywa, inamaanisha wewe uko na mbio lakini utashinda zile mbio, umecheleweshwa. Na utasemekana umeshinda, saa hiyo utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa napanda mlima. Nikiwa kilomita 25. Nikasikia sauti kwa sikio ni block. So sikio ilipo block, singeweza kuendelea kushinda hiyo marathon. Kwa hivyo sasa nitakimbia ama nitani block masikio. Awele. Hapa anasema wala sio walio hodari washindao vitani. Mtu sio hodari lakini anashinda katika vita. Nini nafanikia huyu mwenye mbio ambaye anashindwa na mbio? Nini nafanikia huyu mwenye hekima anashindwa na kuweka chakula kwa meza? Nini nafanya huyu aliye hodari? Nini nafanya huyu aliye hodari ashindwe vitani? Maisha yako yako kama huyu mtu. Sulemani ameangalia. Huyu ni mtu alikuwa anasikia hata sauti ya ndege. Anajua huyo ndege anasema nini. Huyo njiwa anasema nini. Huyo kunguru anasema nini. Alikuwa anaelewa sauti zote. Na kwa macho yake akakuja akaona, Mungu, mtu amepewa hekima lakini analala njaa. Kumbe yule ambaye hana hekima ameibia huyu mwenye hekima. Mtu amepewa mbio haezi shinda mbio, kumbe yule ambaye hana amefanya mazagazaga yake, ameibia huyu. Na leo tuko katika huu mwaka, tunasema kama uko hapa na umeibiwa maisha yako na umecheleweshwa maisha yako kwa njia yote ile, ukawa uko mwenye mbio na ushindi vita, na ushindi katika mbio, ukawa uko mtu ambaye ni wa hekima na upati chakula, ukawa uko mtu wa ustadi na ushindi vitani, ukawa uko na ufahamu na upati mali. Anasema si watu wa ufahamu wapatao mali. Mtu ambaye hana ufahamu anapata mali, na wewe ndio unapaswa kupata ukiwa uko na fahamu. Yule mtu akaibia wewe, tunarudisha hayo maisha kwa jina la Yesu. Ndio nakwambia, shetani anaweza akafanya mambo hatua yako ikachelewa, hatua yako ikawa imecheleweshwa. Najua unastahili kuwa juu zaidi kuliko hatua ulionao ndani yako sasa. Maana hata wakati mtu amegojeka ile duration toka hapo ukuje ukae hapa, mnacheza hapo nyuma. Ikitoka hapa nitaweka mtoto kwa watoto. So wakae vizuri. Wakati mtu amegojeka, hiyo ugonjwa unaweza rudisha yeye nyuma badala ya kuwa mahali ambapo anapaswa kuwa. Kuna watu hapa
nikikuangalia na kuona mtu ambaye hauko kwenye hatua yako. Maana tumeanza juzi kutoa mapepo ambayo alikuwa ameweka ya kucheleweshe, kutoa shida ambayo alikuwa imewekwa ya kucheleweshe, na leo ni wakati wa kukuinua juu kwa jina la Yesu. Hatua yako, wengine hatua yako imecheleweshwa, wengine hatua yako haijacheleweshwa, wengine umechelewa kule unakostahili kufika. Ayubu sura ya 31 mstari wa ule wa 7 hadi mstari ule wa 9, kwamba hatua yangu imekengeuka na kuiacha njia, na moyo wangu kuyaandama macho yangu, tena kama kipaku chochote kimeshikana na mikono yangu, basi nalipande mwingine hane, naam, mazao ya shamba langu na yang'olewe, kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu. Kuna mtu umecheleweshwa, na leo hii Mungu anakutafuta ili tuingie hapa 2021 sote tuwe pamoja. Ayubu anasema hatua yake imekengeuzwa, yaani alikuwa anapaswa kuelekea magharibi, anajikuta anaelekea mashariki. Amen. At times hii ni huwa mwenye mbio ambaye ashindi mbio, huwa mwenye hekima ambaye haezi jiwekea chakula kwa meza. Hii ni huwa mtu wa ustadi ambaye ashindi vita. Hii ni huwa mtu ambaye akanafahamu bali apati mali, lazima njia yako iwe imekengeuzwa mahali, na hapo ndipo tunapoangalia. Je, ni dhambi imekengeuza? Je, ni mchawi amekengeuza? Je, ni mashetani amekengeuza? Badala ukiwa kwa choo, badala uote ukiwa mbinguni unaota ukiwa kwa shimo, badala uote ukibarikiwa unaota ukikimbizwa. Hiyo inakuambia maisha yako yamewindwa na kaundika, na leo tunasimamisha hiyo vita na kuanzisha maisha mapya kwa jina la Yesu. 2021 tunaenda tukiwa tumejaa manga, tukiwa tumejaa baraka, tukiwa tumejaa ukuu wa Mungu. In the name of Jesus Christ, walio wa mbio wanaenda kushinda mbio, walio na hekima wanaenda kupata kile hekima yao itawaletea, walio na fahamu wakapate mali, walio wastadi wakashinda vita hata ya rohoni kwa jina la Yesu. Ayubu anasema hatua yake imekengeuka, imegeuzwa. Anapaswa kuelekea magharibi, anaelekea kusini. Anapaswa kuelekea kusini, anaelekea kaskazini. Anapaswa kuelekea mashariki, anajikuta magharibi. Kuna mtu amekengeuzwa, yaani njia yako imepindishwa kona. Ukawa uko na mbio, lakini wanajua utaishi na mbio, na unasikia mtu mzuri anakuambia umesoma, wacha tuone masomo yako yanapeleka wapi. You've done them, but you are still down. You thought the map you are using is the map. Kumbe ni ile ambayo ni the opposite. Nikupe mfano. Nilinganisha watu wengine na Maria Magdalene. Mary Magdalene, nyota yake ilikuwa utajiri. Nyota yake alikuwa au mfuasi wa Yesu, na tumikia Yesu kwa mali yake. Lakini wakati walishindwa na kumzuilia asipate mali, akapata mali, wakasucceed kuzuia hiyo kazi ya pili, lengo la kuua kwake lisiwe. Akawa ako na mali, lakini maisha yake ni anasa ya ukahaba. Maria Magdalena alikuwa baadhi ya wanawake. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa 2 na 4,
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale wanashara walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwa Magdalini aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hawa wanamhudumia kwa mali zao lakini wako na mapepo. Na yule alikuwa ameongoza ni Maria Magdalena, ako na saba. Yaani kila siku iko na pepo yake. Jumatatu iko na pepo yake. Jumapili iko na pepo yake. Jumanne iko na pepo yake. Alhamisi iko na pepo yake. Inawezekana kuna mtu amewekewa mipango ya namna hiyo. Unakuta kila siku kuna roho ya giza ambayo iko responsible ya kuhangaisha wewe siku ile. Kwa jina la Yesu, hiyo maisha yaliyoharibiwa yanarejeshwa tena. In the name of Jesus Christ. Na tunavuka mwaka tukiwa na every arsenal. In Jesus' name, hallelujah. Amen. Hawa wanawake walikuwa na pepo wabaya. Mariamu aitwaye Magdalena alitoka na pepo saba. Mke wa Yohana, pesa yake iliingiwa na pepo ili fedha yake yote itumike vibaya. Magdalena alijazwa mapepo ili pesa zake zitumike vibaya. Huyu tunamuona hakimhudumia Yesu, ndiye wa kwanza kaburini mwa Yesu. Aitaongea sana kuhusu Maria Magdalena, so that you can see, no matter how you've been bowed, you will serve God in Jesus' name. No matter how they try to bring you down, as much as you dedicate your life to God, you will still be there in Jesus' name. Inawezekana wewe umecheleweshwa. Inawezekana umewekewa balaa. Inawezekana umewekewa majini. Unawezekana umewekewa giza, uchawi, lakini kwa jina la Yesu Kristo, hatima yako lazima ipatikane. Haitacheleweshwa tena kwa jina la Yesu. Hatima ya mtu inajulikana kabla hajazaliwa. Mwisho wako unajulikana kabla hajazaliwa. And that we get an example of Moses and Jesus. Kabla hajazaliwa aliweza kuona akiwa kwa tumbo. Na wakaanza kutaka hata Imajia apigwe mawe ili akufe, ati amepata mimba na bado hajaolewa, amepozwa tu. Yesu amezaliwa, watoto wote wauliwe. Kwa nini? Musa amezaliwa, watoto wote wauliwe. Maana wameona, tumefungia Waisraeli miaka 430. Na sasa huyu anazaliwa, ambaye peke yake hatuwezi kumsimamisha, ambaye anaenda kuwakomboa. Tuwe vijana wote. Maisha yako inajulikana unapozaliwa, hata kabla hujazaliwa. Viashiria katika ulimwengu wa roho kuwa atakuwa mwenye pesa. Alipozaliwa akasema tumcheleweshe. Ni kweli ni tajiri. Tumcheleweshe afanye kazi duni kama kazi ya ukahaba. Lakini Yesu akatokea. Akatafuta waliocheleweshwa. Akamfungua. Yule aliyekuchelewesha hatabaki hapo hapo mpaka ulipoambiwa yatimie. Mathayo sura ya 27 mstari wa 55 kwenda 56 na ule mstari wa 61. Palikuwa na wanawake wengi pale walikuwa kitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwa Mariamu Magdalene, na Mariamu mama wa Yakobo na Yusufu, na mama yao wana wa Zebedayo. Verse 61. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Also kisoma Mathayo 28 verse 1 anasema, hata sabato ilipokwisha ikipumzika, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Also Mark 16 verse 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia.
Magdalena alimfuata Yesu kila mahali, hata kaburini. Sababu hiyo ilikuwa wito wake. Unaweza tafuta sababu ya wito wako. Kila mtu hapa ana wito. Wito ni ile maisha uliyoumbwa kuwa. Na kwa jina la Yesu Kristo utaisha. Kama amecheleweshwa, Yesu akija atakupeleka mbinguni mpaka juu. Kama umecheleweshwa. Yesu anatokea kwanza yule aliyecheleweshwa. Wale ambao hawajacheleweshwa atawatokea baadaye. Tunaona anatokea Mariamu. Angeamua ashuke tu mahali mitume walikuwa nalilia. Lakini kwanza akaenda kwa yule aliyecheleweshwa. Maana yeye ndiye alikuwa hao wa kwanza kutangaza. Maana mitume wangetokea waseme amefufuka. Hao wangekuwa wanajulikana wanaweza dagani. Lakini huyu mwanamke kwanza ako na pesa. Na kama ako na pesa ako na ushawishi katika ule mji. Na tunaona siku ile alikuwa anatolewa pepo wakati analilia Yesu, anapanguza Yesu kwa mafuta ile ambao Yudasi anasema inaweza lisha maskini wengi sana. Wakati wa hiyo siku tunaona Maria Magdalena anajulikana kwa sababu watu wanaulizana mioyoni mwao wangejua ni nani aliyemshika. Angejua huyo mwanamke, angemuelewa. Kumbe Yesu anajua ile kazi anafanya. Yeye anadhani anamosha miguu, kumbe anajiosha mwenyewe. Yesu anamtokea kwanza yule aliyecheleweshwa. Mariamu angalau wengine hawajacheleweshwa. Na mimi natangaza kuwa leo kuna mtu ambaye amecheleweshwa kwenye ndoa yake, kwenye biashara, kwenye kazi. Mungu atokee leo in Jesus name. Yesu mwenye huzuni, Yesu mwenye huruma anakufuata pale pale ulipocheleweshwa. If you can know, you should shape and shout amen. Mungu anakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu. Yoeli sura ya pili mstari wa 21 hadi 26. Rudi tena nisome mstari wa 28 hadi 31. Nchi usiogope, furahi na kushangilia. Kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huonyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu. Nani mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu watatahayari kamwe. Nani mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, na nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Anasema kile kilicholiwa na parare na tunutu na madumadu na vijudu na nzige kitarudishwa. Na hawa ni wachawi, hawa ni waganga, hawa ni mapepo. Hiyo waliwewe, walikula. Mtu akikula kitu inaendaga wapi? Sizige kikula inaenda kwa tumbo. Inasiagwa. Then inatolewa kama kinyesi. Inarudishwa. Hallelujah. Vile ataiondoa kama kinyesi, irudishwe kwa tumbo, itapikwe, yeye anajua. The only thing I know, Mungu amesema, iwe iliwa, ikawa digested, ikawa reduced into feces, inaletwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Wao wanadhani walikamilisha mambo yao kwako. But believe you me, your life is getting restored now as I speak with you. Sasa hiyo kiti inafanya nini? Nishuka.
So ninajua mimi ni mwalimu pia. So nikiona wanacheza lazima ni make sure. So the next time nakuja. Nami natangaza. Tunutu, Harare, Zige, Madumadu walikula. Na unajua sisi kama unaelewa Zige vile ukula. Zige akianza kukula atokaki aenda ashibaki ni pepo tu ya destruction. Anakulaka tu akiendelea kukula akiachilia pande ya nyuma. Sijui kama ushaona mnyama ambaye anaitwa hippopotamus akiingia kwa shamba. Eh? Yeye anaenda akikula ageuki akishika hiyo mistari anaenda hivi mpaka mwisho. Akifika mwisho yeye ile mahindi amekula anatoa manji yake. Anatapika hiyo mauziuzi hapo anageuka tena. Akishuka. Akifika mwisho anatapika hiyo mauziuzi anageuka tena. Sio ni destruction. Sio ni pepo ya destruction. Zige naye yako hivyo. Yeye mahali amepita akikula ni mistari ya mavi inabaki nyuma. Kazi yake ni kukula kumaanisha ameshimba. Lakini angojei. Kwa hivyo, kama walikia kwa maisha yako hatujui walikula kiasi gani. Lakini Mungu anasema hivyo walikula, hivyo mavi ilienda mpaka ikawa fertilizer, ikapanda chakula ingine, wataitua. Mahali wataitua, I don't care. What I know is, it was assigned to your sake. Na kama iliasainiwa kwa maisha yako, vile ikarudi, I don't care. Yule anarudisha ndiye najua anaitwa Yesu. Akisema ndio amesema. Sio yeye alishuka mpaka kuzimu. Akamnyang'anya shetani afunguo. Akakuja akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeleeni ulimwenguni kote mkawatangazia habari njema, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo akisema amesema. Angekuwa alisema atashuka panda ni mnyang'anye na hakushuka ningekuwa na shaka. Mimi niko mbele yako leo sina shaka. Yesu amesema kilicholiwa na Tunutu atarudisha. Kilicholiwa na Parare atarudisha. Kilicholiwa na Manuwadu atarudisha. Kilicholiwa na Vidudu atarudisha. Kilicholiwa kilichotafunwa na Zige atarudisha. Kama yako unajua kama mimi kwa inaenda kurudishwa, sema amen. Amen. Yesu akawatokea Magdalene. Nami nasema 2021 watu watakushangaa. Utainuliwa juu tu sana kwa jina la Yesu. Wale waliocheleweshwa, Bwana anaanza kuwapeleka haraka haraka mpaka wafikie hatima yao kuanzia leo. Kama angekuwa na uwezo, kama Mungu alionyesha uwezo wa kipekee mwanamke kupata mimba bila mtu, bila mume. Na akiulizwa vizuri anasema ni kweli. Haitendi. Sijalala na mwanamume. Mimi nilipata tu ambani. And that message it resulted into my ballooning up. You are going to balloon up in Jesus' name. Amen. Yesu aliwatokea Magdalene kwa kuwa hana muda enough juu alicheleweshwa. Hakumtokea mitume. Hakuwatokea mitume kwa kuwa walikuwa na enough time naye. Mary, enda waambie mtume, tukutane Galilaya. Huko wataniona. Wakimbia haraka. Hata siku ya kwanza alipofufuka, akamtokea Mariamu Magdalena. Yesu alikuwa anaona yule watu wanaona ako na mapepo. Yesu alimuona amecheleweshwa. Huyo watu wana mtazamo tofauti kumuhusu. Mtazamo wa watu kwa maisha yako sio mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu ndio ule wa kipekee. Mtazamo wa Yesu ni tofauti na mtazamo wa mwanadamu. Watu walimuona Daudi kuwa kakijana kachunga kondoo. Yeye Mungu alimuona mfalme ambaye tena kizazi Yesu atazaliwa katika boma yake. Daudi kwenye watoto saba wa Yese hakuhesabika. Mungu alimuona akiwa mfalme. Aliona wakati walikuwa naika pale. Hallelujah. Ukisoma hii amali ya Daudi utafika.
afraid sana. Wakati Samueli amefika pale, jenda akaambia Yesu alimekunja, leta watoto wako wote. Akaleta watoto saba. Wakapita wa kwanza si huyo, wa pili sio huyo, wa tatu sio huyo, wa nne sio huyo, mpaka wa saba. Samueli akauliza, Mungu anaweza kuwa aje niambie ukweli? Huko na watoto wote hawa tu? Hapana, kuna kingine. Kuna kingine kanachunga kondoo kule. Akasema, hakuna kukaa chini, hakuna kunywa maji, hakuna kula mpaka afike. Haleluya. Nabii anasema kuna mtu hata kula, kuna mtu hata kunywa, kuna mtu hata kaa chini, kuna mtu ambaye hata lala mpaka maisha yako yawe kamili kwa jina la Yesu Kristo. 2021, kile kikao wamefanya usiku na mchana, wakipanga vile utaanguka, wamejipangia wenyewe. Isaya 54:15 anasema watakusanyika, wataenda kwa vikao kupanga mabaya, lakini sio mimi Mungu nitakuwa nimewapeleka pale. Basi wataanguka chini ya miguu yako. Nami ninasema wakati wao wa kuanguka na kuishia miguuni mwako umefika, in Jesus name. Na Yesu wa Mungu akasema ule mstari wa 17, na silaha yote ambao wanatengeneza haitakupata. Kumbe wanakuwa pia na silaha, wanaweza kuwa wametengeneza silaha ya kukumalizia njiani, silaha ya kukuangamiza usiku. Hiyo silaha kuanzia sasa haina kazi, haitakuwa na kazi, imeteketea in Jesus name. Yusufu, ndugu zake wakamwona mnota ndoto. Aliota ndoto akaona jua mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Ule mstari wa 9 mpaka wa 12 wa Mwanzo 37. Kisha Yusufu akaota ndoto nyingine pia. Akamsimulia baba. Akamwambia, "Tazama, nimeota jua, mwezi na nyota 11 zinaninamia chini." Babake akamuuliza, itakuwaje mimi na mamako na ndugu zako tutakuja tukuinamie mpaka chini? Akaweka ile maneno mawili wake moyoni mwake, lakini alipoambia ndugu zake wakamuonea wivu kwa sababu ya hiyo. Akipita kaota ndoto. Haleluya. Ndugu zake walimuona kuota ndoto, naye Mungu alimuona akiwa prime minister. Yeye alikuwa kijana kapili kutoka mwisho, because that's the one. Wao alikuwa anaitwa Benjamin, ambaye akunyonyeshwa na mama yake alipozaliwa. Wakitoka Bethel alikufia kwa njia, akazikwa kwa njia, lakini hakunyonyesha mtoto. Wakati alikuwa amemzaa, akitamka aitwe Benjamin, akakufa. Hivyo ndivyo leo alikufa. Wakati walikuwa wanazunguka Bethel wakigeuka warudi tena Kanaani, kwa hiyo walikuwa wakiota ndoto, wanaota ndoto za ajabu. Na wakati mmoja akionekana wa ajabu akiwa kijana wa miaka 14, miaka 17, Mungu anamuona kama waziri mkuu wa taifa la Misri. Na kumwambia, haijalishi watu wanakuona aje, Mungu anakuona vile alikuumba. It doesn't matter how they mimic you. It doesn't matter how they undermine and underrate you. But the position which God created you to sit on, that is the position you are going to sit on from today. Haijalishi. Naona biashara yako inastawi tena kwa jina la Yesu. Mme wako na mke wako wote wanaenda kuwa imara tena, na mtakuwa mmejaa upendo kwa nyumba yenu kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yakistawi tena kwa jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Watu wakamwangalia Musa, wakaanza kuwa wanamwona ni kale katoto kaliokotwa kwenye mto Nile. Wanamwona wa kuokotwa tu. Alipookotwa walikodi mama amnyonyeshe, bila kutambua kuwa alikuwa mama yake halisi. Akawa anaitwa mtoto aliyekondeshewa maziwa. Kumbe hawajui that
Mungu anaona ameumba deliver. Wewe sijui unajiona nani. Because what people plan and plot against you doesn't matter. What matters is what you decree yourself to be. Kama unajiona vile wanakuona, siwezi kukusaidia. Lakini kama unajiona ukiwa juu na wao wanakuona ukiwa chini, juu wamekufanya pale chini, utakuwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Hii mwaka wa 2021 lazima ubadilishe mtazamo. Lazima mtazamo wako uwe wa kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanaona nyota ya Yesu. Wanaona Yesu kwa yeye ni kama nyota ya baraka, kwa yeye ni nyota ya uponyaji. Lakini hawaoni kwa yeye ni Mungu. Wanamuona kwa nyota, wanaona nyota ya Yesu na wanafuata. Wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Mjini Bethlehem. Kwa nini tumeiona nyota yake tokea mashariki? Kumbe kila mtu ako na nyota, na nyota inaweza onekana, na nyota inaweza ikafuatwa. Maana waliona nyota ya Yesu na wakajua ni ya Yesu. Kumbe nyota inaweza onekana, ikajulikana ni ya nani, tena ikaonekana iko na nini na nini, ni ya kufuatwa ama si ya kufuatwa. Nyota ya Yesu ilionekana ikitokea mashariki, maana mwisho wake ni magharibi. Sunrise, sunset. Na walipoiona wakaamua tufuate hii nyota ya Mungu jamaa. Kumbe Yesu amekaa pale tu na wao jamaa wanafuata nyota. Mama ajui, baba ajui kama kuna mtu anafuata nyota. Je, inawezekana ulipozaliwa kuna mtu aliona nyota yako akafuata kwako, akafuata mahali mamako alikuwa na babako, akaja akiwa amebeba sukari, akaja akiwa amebeba kanguo kalamu kimi. Kumbe amekuja kubadilisha. Lakini sikiliza, walipofika Yesu Mungu akawaambia, mmeona yule mtoto ndio mmekuja na haya frankincense na dhahabu, lakini msirudie njia mmekuja nayo. Yaani msirudi ibada ile mlikuwa mnaabudu. Hivyo mmeanza kumwabudu, mtaabudu milele. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo waliona nyota yako, hiyo walijua ni yako, hiyo waliendesha, hiyo waliikwata, hiyo waliiba, hiyo walifanyia nini, hiyo waliingia giza. Jina la Yesu Kristo, nyota yako inarudi vile vile ilivyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo waliondoka njia ikawa ielekee magharibi, ikawa ifuate njia ya kutoka east to west, ikawa inafuata south east kwa jina la Yesu Kristo. Haitakengeuka tena kama vile Ayubu aliona yake imekengeuka. Tunairudisha kwa njia, kwa njia, kwa njia kwa Yesu Kristo. Ezekieli anasema kile kitabu chake mstari wa 7 wa sura ya 32 anasema, and I quote, anasema, nami nitakapokuzimisha nitazifunika mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake. Kumbe nyota inaweza kuwa giza. Kama yako ilitoa giza, tunatia mwanga sasa. Natangaza irudiwe na mwanga tena, iangaze tena, maisha yako yaangaze. In the name of Jesus Christ. Ndio anasema tena ile kitabu cha Judges. Anasema in the book of Judges, chapter number 5, verse 20, anasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Sisera alikuwa emperor ambaye alisumbua Israel for 20 years. Lakini Jibora akaonyeshwa na Mungu, akaambiwa juu wamekataa, wamesema waeni bila wewe. Sasa wewe enda pale juu, enda katika hali ya kiroho, kamata nyota ya Sisera, pigana nayo, pigana, piga malaika, piga pili, piga tatu, walikuwa wale nyota takatika. Immediately akaanguka akashindwa. Na pale pale Sisera tunaambiwa ule mstari wa 24, atabarikiwa ya heri kuliko wanawake wote, mkewe Heberi mkeni, atabarikiwa kuliko wanawake wote Hemani. Aliomba maji naye akampa maziwa, akamletea sukari katika sahani ya heshima, akanyosha mkono wake akashika kikingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya kundi, akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtomboa kichwa chake. Naam, alimpiga akamtomboa kipaji chake. Hivyo ndivyo Sisera aliangamia. Kama nyota yake ingepigwa, hangeangamia. Kuna mtu hapa unaweza kuangamia. Juu ajabu aliona nyota yake
kinyonge, unasikia kuchimalinje, Yesu anasema leo hii, nyota yako ni kama ile imani ambayo ililiwa na tunuru na parana na siki na madumadu. Unalunishiwa 2021 and all the following years is your portion in Jesus' name. Amen. Yusufu akaona ndoto kubwa ndugu zake wamewakilishwa na nyota 11. Kumbe mtu ni nyota. Hata huyu Mariamu Magdalena kabla ya kuzaliwa watawa walimuona kuwa amepewa nyota mikononi mwake ya pesa na baraka, nyota ya kufuata Yesu. Wakasema nendeni mkamcheleweshe. Labda walikuona vile vile na wakapanga hivyo, lakini wakati wa kucheleweshwa umekwisha in Jesus name. Wakawatuma mashetani, ingieni katika yule mama Mariamu Magdalena mchelewesheni, kwa kuwa tunayaona katika ulimwengu wa roho yakitokea hivyo atatufedhesha sana kwa kuifanya vizuri kazi ya Mungu. Kwa hivyo mchelewesheni. Kumbe pombe unaona mtu anakunywa ni hali ya kucheleweshwa. Kumbe anasa anafanya mtu ni hali ya kucheleweshwa. Leo tutokeni katika hiyo hali, tuingie katika utakatifu, tusonge na Mungu, tufanye kazi yake adili, nasi tutaitwa washindi kila mahali kote kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2020 huu mwaka unastahili kuwa mbali, lakini uko mbali. Huu mwaka ulipangiwa kuwa Texas, ulipangiwa kuwa Dubai, ulipangiwa kuwa unastahili kwenda Paris kufanya shopping, instead ukaenda Isili. Ukimalizia degree ulipatiwa kuwa unastahili kuwa unamalizia Boston University another degree, lakini ndio unaanza qualitative analysis duty. I want to tell you appointment ambao umefanikiwa haitapita mpaka iitwe appointment, kitaendelea kwa jina la Yesu Kristo. 2021, wale wako hapa na wale hawako hapa, every member of this church anaenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndio tumeona mahali Magdalena aliwekewa pepo saba. Kumbe tunakuwa na pepo saba za kuchelewesha. Pepo ya imani, ya kukamata Tuesday, ya kukamata Wednesday, ya kukamata Thursday, ya kukamata Friday, ya kukamata Saturday, ya kukamata Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unaelewa sema amen. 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 Sijui kama unaelewa. Kwa hizi masiku unaona hayako sawa sana. Kwa sababu hizi masiku zimepeanwa with a reason. Sunday was initially dedicated to the sun god by the Romans. Monday honored the Anglo-Saxon moon goddess. Tuesday was in honor of the Norse god called Tyr. And Wednesday the Germanic god Woden, sometimes referred as Odin. Thursday was named after the god Thor, and Friday after the goddess Frigg. Saturday was named after Saturn. Many people were initiating these days. When it comes to the months, all the months are also, you know, dedicated even their names to those certain gods. That is how the world is wired. And you must be smarter than them. Huyu madam aliwekewa pepo saba. Mapepo wa kucheleweshwa huwa mostly saba. Ukitumua na yaingie, shida uingia. Maana yake kwenye wiki kuna siku saba, kila pepo na siku yake. Watu mdaganywa kuwa wachawi ni watu ambao wako insane, but I want you to know that they are very smart. Usipoelewa jinsi ya kuishi watakulemea. Wanabatilisha maisha ya mtu. And so I pray that you make sure that they will never have access to your information. Make sure your life is covered by the blood of Jesus always. But more than all that, full of faith. Faith is that unearned belief in this our unseen God.
Mashetani ni viumbe ambao wamelaaniwa na hawana mwili. Wanaweza kuitwa kichawi na wachawi, akawatuma kufanya shughuli fulani. Leo nawaamuru mashetani yote ambayo yamekuchelewesha, ambayo yamekubana, kutoka na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Nami natuma moto kwako. Kwa hivyo ninapoendelea, ukianza kusikia unawaka mahali, jua Mungu anaendelea kudili na hiyo issue kwa jina la Yesu Kristo. Sio lazima unguzo ili aondoke. And so it is my prayer that today, before I'm done with the preaching, hakuna pepo itakuwa ndani yako. Leo sifanye deliverance zingine, namalizia hapa. Hallelujah. Amen. Leo tunavuka kwa imani in Jesus name. Amen. Kuna njini ametulia kwako labda, ama yako na assignment ya kukuangusha. Na haya mambo nimekuwa na kufunza ili usimame na maisha yako. Nimekuambia jambo moja. Mtazamo ulio nao unaweza kukuinua ama kukuangusha. Kama mtazamo wako mchawi atakuweza, hiyo ni kumaanisha imani yako ni kuwa mchawi ako na nguvu kuliko Mungu. Lakini kama uko na imani umeingiana na Mungu na Mungu ako nawe, then glory to God. Nothing can harm you. Kwa hivyo nataka ujue kuna watu watunga majini au wafunga majini wenye uwezo wa kuwaita na kuwatuma kwa amri kwa mtu wakiwa na masharti ya kutekeleza. Roho yoyote ambayo umeona inapoomba hapa, mtu anapiga dunu ikitoka, hiyo pepo inapiga dunu, ujue ilikuwa imetumwa na masharti fulani. Kwa hivyo wakati naiondoa, naondoa pamoja na masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu ambaye mnakula naye, ambaye mnaishi naye, na hata ni rahisi wengine wawe hapa leo, natangaza yeyote ambaye amekuinukia kukupangia chama, vile vile ametaka iwe hivyo ndivyo itakuwa kwake. Unapoondoka hapa leo, unaondoka ukuu umejaa utukufu, unaenda 2021 na all the years following ukuu umejaa neema ya Mungu. Yule mtu anakuwa msoma nyota, anaweza kuwa ni mshirikina au mchawi. Maana yake anakaa nyumbani mwake, na ana uwezo wa kuita mashetani. Sikiliza vizuri. Mashetani huwa yanaitwa na mtu ambaye ana leseni ya kuita mashetani. Na mimi mwenyewe nimeharibu leseni za wachawi. Hallelujah. Amen. Kuna moja nilipata mahali nikiharibu, imeandikwa Kiarabu. Imechorwa msikiti na kila kona yake hivi, ni kama singepiga picha before niteketeze tena. License imeandikwa license ya kuitwa mchawi. Mchuku wake yako hapa mbele. Mchuku yake iko hapa. License. Saa hizo jamaa amekufa, ameachia watu shida. So nafika pale naambiwa hiyo certificate pale ndio hii. Nikaenda mahali pengine Kirungu, nikaletewa license na kioo. Kioo ya round ambayo iko thick like this. Saa hizo watu wakiwa mlala mzee amezikwa, mtu anasikia akiwa kwa nyumba anasema, mimi ni sisi tunapita, na sisi ndio hao, mtajua hamjui. Sasa hizo mzee watu wamefanya misa, wamekoka maombi kugoma. Kwa yato tunini kilungu. So kuna leseni. Waneli jana Monica awambie kuna moja anajua alikuwa mahali. Yeah. Si ya kwao, anajua moja mahali. Alisikia hiyo ripoti akaniambia huyo mtu anamjua. Leseni bwana. Yaani imeandikwa given on this day huko chini ya bahari. Nikakuta mapepo imeitwa kuitwa.
Unaona sasa eh? Kumbe yule anaita lazima awe na nini? Na leseni. Kuna watu leseni yake ni kaleseni kadogo. Ambako kanamwezesha kuita mashetani madogo madogo ambayo yanatumwa na masharti. Kwa mfano, kutoolewa kabisa au kutoajiriwa, you know, au kutonawiri katika biashara na kadhalika. Yakija anatoa sadaka sana sana ya damu. Anaweza tuma mashetani yakamchelewesha kuzaa, anaweza tuma mashetani yakamchelewesha mtu kuinuliwa, unaona? Lakini tule tu mashetani ndogo ndogo ambako anachinjia damu ya kuku, damu ya njiwa. Lakini kuna wale wako na maleseni kubwa kubwa ambaye anaita majenerali. Mashii. Wanachinjiwa damu ya mtu. Ndio nilikwambia. Hakuna pepo itaikunywa damu yako. Ndio ushaona mtu anapata mtoto mmoja na anashindwa na kupata wa pili. Ni nini mlianza? Kwa hiyo kuna watu walitakiwa wazaliwa wa kwanza, lakini vita vya hali, vita vya kucheleweshwa vikawa na ushindi. Wachawi walio na leseni ndogo kutuma mapepo baada ya kuyanywesha damu ya kuku, ya njiwa na kadhalika. Na nataka ukumbuke, wacha. Nataka ukumbuke kuwa hawa ni tupepo tudogo tu. Matendo wanayofanya watu huwa many times yanatokana na wao. And that is why I told you, judge not. Don't waste your time judging anybody. Because you may be judging the wrong one. Watu kataa kazi ili wafike mahali waseme haiwezekani. Kuna boyfriends na girlfriends ambao wako kwako kukuchelewesha. Naomba hao waondoke kwako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Hata itakuwa kesho. Mpaka miaka 10 inapita. Question is, are you studying one another? Are you in the school of studying the boyfriend or the girlfriend? Kuna mtihani? Hiyo masomo mtafanya mtihani ni? Waganga na wachawi wana uwezo wa kuita mashetani. Nami niko hapa kusaidia walioibiwa, waliocheleweshwa na walioibiwa kwa jina la Yesu. So Isaiah 42 verse 22 nasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, watu wamelazwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana awaokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemayerudisha. Yeyote ambaye ameibiwa kwenu na mtu wa maisha yenu akabebwa mahali popote kwa jina la Yesu Kristo, as I'm speaking now, anarudishwa, ameachiliwa in Jesus' name. Naamuru iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wewe umecheleweshwa kwa jina la Yesu, hasa hatima ya kwenda kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. 2021 kuna jambo litakalotokea na litakupeleka kule unapopaswa kuwa. Sema njoo kwa jina la Yesu. Unapokuwa umecheleweshwa, hata yale ambayo unapaswa kuona mera hai zinakuwa kuoni. Ni mtu anayekujua, anaona karama yako. Wachawi wana uwezo wa kuiona ukiwa hata mtoto. Baada ya kukuiona, wanaamua kutuma mashetani ya kuchelewesha. Mzazi anaweza akafa ukose usaidizi hata kwa masomo. Unaoa mtu asiye. Kumbuka Mungu anaweza kukuunganisha maisha yako na mwenzako wa ndoa. Shetani anasababisha upate yule sio wako. Kama uko naye na babu yake ni refu, Mungu anaenda kuikata na msumeno inaenda kufiti in Jesus name. Sema amen. Inaenda kutoshea. Kama moja ni refu na ingine ni fupi, inaenda kurefushwa ili akurefushwa. Ile akikatwa ako na kiso. Anaenda kuikata kwa jina la Yesu Kristo. Na atasema Yesu ni Bwana in Jesus name.
Mambo shetani mwenye tempest anasababisha upate yule ambayo sio wako. Hata hapa leo kuna watu ambao hawana furaha. Ni ngumu utakuta mwingine hata neno dale haija liko kwa mdomo yako. Unafungua mdomo uite you are why Where Luca? You know, hata wenye tunatambulishaga wake zetu it's very different na waume wetu. Ukienda America, this is my dear wife. US, this is my darling. Ukikuja huku, huyu ni yule nini? Huyo ni yule. Huyo ni yule mama wa nyumba. Huyo ni mama wa watoto. Hiyo hadi ilitoka wapi? Huyu ni mama wa watoto. Kwa jina la Yesu pokea hata ulimi wa furaha kwa jina la Yesu. Rahabu alikuwa kahaba kule Jeriko. Alikuwa ameandaliwa mzee Yesu katika kizazi chake. Akawekewa mapepo ya ukahaba. Alijulikana kuwa tawalaki wa Israeli na baadaye aolewe na Salmon. Kwa jina la Yesu hakuna kucheleweshwa tena. Iwe ni makata. Iwe ni jinishamsa. Ambayo jinishamsa ni wakukausha. Ambayo makata ni wakutie uzuzu. Iwe ni chaba la dhani wakulete umasikini. Iwe ni alata ambayo ni wa manipulation. Wanatumika, wamechoka bure. Hautafungwa na yeyote kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanavuka mwaka kwa pombe. Wengine wanavuka kwa sigara, wengine wanavuka kwa ubalaya. Wengine wanawakisha ile mataya. Utakuta nchi imejaa mataya. Atuvuki kwa mbinguni, unavuka kwa kiroho. Wengine wanavuka msongono ya mangi, lakini wewe uko na imani utapokea mwaka mpya kwa uangalizi wa Bwana kwa jina la Yesu. Maria Magdalena kabla haja mjua Yesu, kumbuka alikuwa rafiki wa fedha na mabiashara. Yesu alipomkuta alikemea mapepo saba yaliyotiwa ndani yake. Alitumikia Yesu kwa mali yake. Alikuwa na nyota ya utajiri kwanza na pili utumishi. Hapo tunajua utumishi pia kwa sababu alikutana na Yesu wa kwanza baada ya kufufuka kwake. Yesu akamwambia, nenda ukawaambie mitume wote washuke upesi Galilaya. Waambie mitume wote washuke upesi Galilaya. Ndiye alikuwa wa kwanza kupewa maagizo ya Yesu na kuhubiri injili yake. Na ilikuwa ni nendeni pale anawangojea. Yule yule aliyekuwa na pepo na mashetani ndiye yule yule wa kwanza kutumwa, wa kwanza kumpokea Yesu. Tunajifunza kwa nini walimtumia mashetani. Kwanza, ili kuchelewesha haya mazuri aliyoambiwa yote. Pili, kabla hajazaliwa huyu dada waliona ndani yake kuna nyota ya fedha na atapata. Tatu, waliona kuna nyota ya kumfuata Yesu na kumhudumia kwa mali yake. Hebu ndio nimesema wanadamu wana uwezo wa kuita mashetani, na kama hawana duniani hakungekuwa na mashetani. Leo hii duniani kumekuwa kwema. Maeneo yote yale ambayo utapata hakuna uchawi kwa wingi. Baraka, amani, furaha, upendo huwa mwingi sana pale. Maisha ya wanadamu ni struggle spiritually. You always find yourself struggling. Read Romans 8 verse 1 to 14 ambayo nimesoma many times. Tunaambiwa roho ya mtu inayo kiu au nia ya yale mazuri ambayo mwili wake unayo, nia ya dhambi na mauti. Bali roho nia yake ni uzima na amani. Lakini mwili nia yake ni dhambi na mauti. Na wewe ndio ule mstari wa 6 nimesoma. Wivu unafanya watu waite mashetani na kuwatumia. Kuwatumia mashetani yanakaa ndani ya mtu kutimiza maelezo fulani. Na hivyo utakuta kama kuna pepo imekuja na kuandama, hiyo pepo imewekwa pale with a reason. Labda ikuletee ukahaba, labda ikuletee kukataliwa, labda ikuletee kuchukiwa. And as you are listening to my word now, to the word of God, ninatangaza kama kuna pepo ambao umepewa maelekezo, iwe iko ndani yako, ikiwa na maelekezo ama haina, natangaza iachiliwe wewe kuanzia leo, iondoke dakika hii in Jesus name. Amen. Na haitakuwa tena.
kwenye familia, wivu kwenye ukoo, wivu kwenye mtaa, kila siku ya chawi, utoka usiku kuangalia ni nani kesho yake inang'ata mcheleweshe. See that they benefit from envy. It is because ni shetani tu. Na mimi natangaza, nyota yako itang'aa, wapende, wasipende. Waliona nyota ya Yesu na wangefanya kitu. Angeli wataiona na wakikufuata wanakuja kupiga magoti kwako. Kuyazuia leo maisha yako itakuwa vile vile Mungu alivyoyapanga kuwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo watu wengi maisha yao yamepindishwa tu juu ya hiyo issue. Haya mashetani yakitumwa yanafanya hasira, yanaleta wengine kutokubaliwa kwenye ndoa, kutokulipwa baada ya biashara, kutozaa, wengine wanaletewa magonjwa, wengine ni kutoolewa. Kwa hivyo kazi yao ni kujiuliza ni nani aliye na kesho iliyo kubwa tumcheleweshe. Wewe unataka ujue mafanikio yako kwenye mali ulionayo, bali kwenye kutumia fursa ulionayo vizuri. Nataka uelewe sawa sawa. Fursa ulionayo itumie vizuri. Tawielewe. Kila mtu anayekutana nawe kwenye maisha ni fursa. Kila yeyote unayekutana naye ni fursa. Kama ujue fursa zitakuja mbele yako, zitapita, zitaondoka. Zitumie fursa sawa sawa. Hata mimi kuwa hapa mbele yako ni fursa. Itumie sawa sawa. Kile kilicho ndani yako ambacho kimepandwa na Bwana, kitoe nje kwa kukisema. Kukinena na hakika kitakuwa kama ulivyo kihiri, ulivyo kihisi na ukakikiri ndani yako. Kama unajua wewe ni mtu mkuu, anzana kuenenda ukisema mimi ni mtu mkuu kwa jina la Yesu. Sio kusema mimi nimeokoka, mimi ni kondoo, maisha yangu imeisha. Unajifunga. Sema kinyume. Mimi niko juu kwa jina la Yesu. Amen. Utaki kusema. Wewe kile unachokiona duniani kilikuwa ndani ya mtu. Mpaka vitu vyote vitoke ndani yako ndio baadaye ufe. Kwa hivyo nami naomba usife na vitu. Ati huku zitumia. Usife na mali ati huku ipate. Wanasema pesa, magari, nyumba, utajiri wa duniani ni unapita tu. Na mimi sikatai unapita tu, lakini upitie kwao. Sini kweli? Zisipitie kwa wengine, si unapita yeye, upitie kwako. Wachema na uwezo wa kuona kuna nini ndani. Huyo mama ndani yake kuna nduka. Huyu mtu ndani yake kuna waziri, tena waziri wa afya. Huyu mtu ndani yake kuna huduma. Huyu mtu wanaona. Wanamtumia mashetani ya kuchelewesha. Yesu alitazama wakaona ndani ya baba yangu amembeba kuhani. Kwa hivyo tumcheleweshe asizaliwe. Miezi ikagonga kungonga kungongwa mama anze. Ashukuru Mungu. Sababu hata yeye hakukufa moyo. At last nilizaliwa. I'm here. Wala alikuwa anamchelewesha wapi leo? Siwezi cheleweshwa tena. Lazima nikusonga mbele. Nami nataka tushikane mkono. 2021 tukiwa updated. Out of date in Jesus name. Na ni dini. Unajikuta uko ndani ya dini, dini fulani ambayo haikufungui akili. Ukifika kwenye ibada tu ni kuabudu tu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu unamaliza na unaenda ibada, lakini uelewi umefanya nini. Umeenda kufuata tu. You are not there, you are following. And when I talk of the service is not following, it is you are being in it. Mine is mostly a wish. Yours is agreeing with that wish to come true. Wewe hakuna unachoelewa
kingine ni kuchelewesha. Mjue Yesu ili mjue kumzungumzia na kumsikia. Learn to talk with your maker. Yeye ni Mungu aliye na masikio, anayesikia. Naona nakuambia kama mbingu ziishivyo, kila neno lilotokalo kinywani mwa Bwana halitaondoka kabla halijatimia. Kama una maono yatatimia kwa jina la Yesu. Naona nimekuambia wachawi wakiona wanakujaza mapepo. Mariamu alikuwa na mapepo sawa, baadaye akarudia hatima yake. Shetani akitumwa anaweza kukaa ndani yako au nje yako. Kumbuka Zakaria sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 7. Kisha akanionyesha kuhani mkuu Yoshua. Amekaa karibu na Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili apate ili awee au aweze kushindana naye. Kwa hivyo awe ndani yako lakini alikuwa nje yako. Kwa hivyo awe ndani yako awe nje yako hata kukaribia kwa jina la Kristo. Kuna watu wengine. Kuna mtu unatakiwa kuungana naye ili unganishe hatima yako na umechelewa kumpata. Kuna watu wengine, kuna safari unatakiwa uende ili safari hiyo ikuunganishe na wengine. Kila nabii, kila mtumishi wa Mungu anayemuona, hata mimi nimewekwa ili wengine wainuke. Nimewekwa ili wewe uinuke. Na nimewekwa ili wengine pia washuke chini. Maana unapoinuka simu chawi anashuka chini. So nimewekwa wengine wainuke, wengine washuke chini. Nami naomba wewe uinuke, uwe wa kuinuka kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga wa kienyeji washuke chini kabisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wale wanaokutengeneza ili uchelewe, kuna watu sasa utasikia kichwa inauma, hewa inaisha, tumbo inawaka moto na mengine yametumwa ili uchelewe. Kichwa kiache kuuma sasa kwa jina la Yesu. Tumbo iache kuwaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaamuru kila mwanadamu aliye ndani ya mwanadamu, maana wale wanaochelewesha sio jini tu. Si wale wanaochelewesha wanaweza kuwa hata ni watu. Kila joka au jini, shetani, kizazi au pepo, baba ya ukoo, jirani waliokuweka au waliowekwa mashimoni, juu ya ndani au mashambani, na tangaza ufunguliwe, hautachelewa tena in Jesus name. Amen. Nasema mission abolished. Commission they have. And nasema hayo kwa jina la Yesu. Tuangaliwe na Mungu. 2021 ni mwaka wa kuangaliwa na Mungu. Kumbuka uwezi kwenda kwa ushindi bila kuondolewa na kwa Yesu. Bila kuondolewa na Yesu. Let me pray a short prayer for you. Baba, sasa natuma mshale wa Yesu. Umfuate mchawi. Umfuate mkanga, umfuate joka, umfuate mzimu, umfuate babu, umfuate bibi, umfuate mzee, umfuate mke, umfuate jirani, ambaye ni mchawi, umekaa kwenye tumbo, asizae, umekaa kwenye mikono, asizae biashara, umekaa kwenye mikono, asizae mema, umekaa kwenye masikio, asisikie Bwana, umebaki njiani, umebaki barabarani kwenye mtu ulipojua anakuja hapa. Na kukusanya, ninasababisha moto, ninasababisha moto, ninasawaza moto kila mahali hapa. Ewe jini, ewe mzimu, na kuapusha, na kuapisha, achia maisha ya dada huyu, achia maisha ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeshika kazi yake achia. Wewe uliyeshika safari yake achia. Wewe uliyeshika ukoo wake achia. Wewe uliyeshika miguu yake achia. Uliyeshika kichwa chake achia. Uliyeshika mikono yake achia. Kama za chuma, minyororo ya chuma ninaiteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Na kufilisika kichawi, ninateketeza hiyo roho ya kufilisisha. Na kuamuru yatoka in Jesus name. Sema kwa jina la Yesu. Leo 2020. Ninaondoka nilikocheleweshwa. Ninaanza safari kwenda kwenye ustawi wangu. Ninakataa jini. Ninakataa joka. Ninakataa mchawi na mchawi wake. Ninakataa mganga na mganga wake. Mchawi yeyote yule. Mganga yeyote yule. Tatizo hili linaisha sasa leo kwa jina la Yesu. Nami natangaza leo Mungu anaku
kutoa pale ulipo anapo ulipofungiwa upelekwa mahali ambapo unapaswa kuwa in Jesus name. Anakupeleka pale unapostahili kuwa. Wana wa Israeli waliambiwa atakao utumwani Misri miaka 40. Wakacheleweshwa kwa miaka 30 extra. And during that time ndiyo Musa anaanza kuzuiliwa asizalike. Wale waliocheleweshwa wakazaliwa wao wa kwanza wakauawa. Nami naamuru wale waliokuchelewesha kama vile wale waliochelewesha Waisraeli ambao wazaliwa wao waliuliwa, nao wale waliokuchelewesha ikawe vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Wafie kwa upanga wa Bwana kwa jina la Yesu. Kama amekuchelewesha jamaa, jirani aliyekuchelewesha, hafikiri kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu hayo mapepo kuchomeka na kufa kabisa kwa jina la Yesu. Nami nakuhakikishia hayatakuwa tena. Your failures are not made by God. They are failures to delay you. No matter what they are using to delay you, they are defeated in Jesus' name. Kuna wengine hawakucheleweshwa kwa uchawi. Wanakuchelewesha by character assassination. Wanazungumza mabaya kuhusu wewe. Kiasi kwamba watu hawakuamini tena. Ofisini umenena mabaya. Umetangazwa sio mwaminifu. Kwenye kibarua wamekutangaza haufai. Kwa hivyo hawakupi kazi tena. Wametangaza wewe sio mwema. You've been assassinated then if that has been happening. Lakini mwaka huu unaanza upya. Ule udongo walioweka juu yako na maneno yao, watoto wao na mambo yao yaende chini na wewe uende juu kwa jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo Yohana alisema in the book of John 3:13, akasema he must become greater and I must become less. Mark 5 and Matthew 8, tunaona jamaa aliyecheleweshwa na mapepo kando ya bahari. Yesu anamtafuta na kumfungua na anakuwa mchungaji Dionysus. Huyo ambaye alikuwa anaulizwa wewe ni nani, sisi ni legion. Nami natuma moto ulikocheleweshewa in Jesus name. Yesu anaposhughulika na waliokuchelewesha, anashughulika nao kwa njia tofauti. Nakuuliza wewe, maisha ulio nayo ndio ndoto yako? Wale ambao maisha walio nayo ndio ndoto yao, beba mkono tu. Wewe uko na kazi ya kufanya? Okay. Maria Magdalena amecheleweshwa. Yesu alipozaliwa shetani akataka kubatilisha kwa kuunda njama Yesu auawe. Tangazo lilitoka kwamba watoto wote chini ya miaka 2 wauawe. Yusufu akaamrishwa na Yesu na malaika watorokee Misri. Haya yatafanyika kutorokea Misri ili baadaye kucheleweshwa kwetu kwa maisha kuondolewa. Kumbuka kwa wakati mwingine Musa alipozaliwa ilisemekana hapo awali vijana wote wauawe sababu kukombolewa kwa Waisraeli kusiwe. Wachawi walikuwa wameona hiyo ulimwengu wa kiroho. Nami walitaka nife ili wale watu ambao Mungu aliassign kuwa watakombolewa kupitia kwangu, nitawaongoza kumjua Mungu na kufunguliwa ili wasifikiwe na hiyo report. Lakini shetani alishindwa. No matter what happens, kila mtu lazima afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hili tangazo linalenga Musa. Watoto wote wa kiume wauawe kwa kutupwa mtoni. Kwa maana Musa ndiye alikuwa waongozi wa Israeli kwa wokovu wao. Kumbe walioangaziwa na Bwana kufanya kazi yake ya ukombozi, hata shetani akijaribu ni bure tu. Hawatafanikiwa kuchelewesha kazi yako. Walichukua kabisa ya mama yangu wakatia ndani ya kichunguu, ndani ya kifusi, lakini bado Mungu alituokoa. Haijalishi wamekufanyia jambo gani. Popote pale walijaribu kukuweka, unatoka pale in Jesus name. Amen. Wengine wanasema hautafanikiwa. Nami natangaza, hawatafanikiwa kuchelewesha. Kazi yako haitachelewa. Biashara yako haitachelewa. Ndoa yako haitachelewa. Imani yako haitachelewa.
afya yako itachelewa, uzima wako utachelewa kwa jina la Yesu Kristo. Na wote walio na mipango ya kuchelewa kwako, mipango yao imebakia tupu in Jesus name. Nimeambulia nami naamuru moto wa Mungu utembee kwa jina la Yesu Kristo. Uchome minara yao, uchome kamba walizokufunga nao, uchome nyororo walizokufunga nao in Jesus name. Sema kwa damu ya Yesu. Yes. Mahali popote nilicheleweshwa. Na wachawi. Na waganga. Na wasoma nyota. Na wafunga majini. Na aina yao gani? Natoka kwa jina la Yesu. Maisha yako hutachelewa. Nimeumbwa niwe juu. Sitakuwa chini kwa jina la Yesu. Tena shetani anaitwa kerubi afunikaye kitabu cha Ezekieli 28 verse number 14. Wewe ulikuwa kirubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Watu wanakutumia mashetani ya kufunika uso wako. Uso wako unafunikwa. Wanafunika ili usionekane. Shetani anaitwa kerubi afunikaye, maana yake wanakutumia jini ili huyo jini afunike uso wako usionekane, kwa hivyo yule anakutafuta asikuone. Kifuniko cha kuchelewesha maana yake ni Mungu ameweka uso wako upendeleo. Akifunika unakuwa hauonekani, kwa maana umefunikwa. Hauwezi kuonekana uoleke, hauwezi kuonekana upate kazi, uinuliwe. Uso wako nao ukiwa sawa sawa, unakuwa mwingi wa kibali cha Mungu unapong'aa. Na mimi natangaza, aliyekufunika ateketee. Maana wanafunika nyota yako, wanafunika baraka zako, your star, your talent. Na kuna mahali wanatafuta mtu kama wewe, lakini umefunikwa. Sema Yesu. Yes. Ondoa kifuniko ndani ya uso wangu. Ondoa kifuniko ndani ya maisha yangu. Ondoa kifuniko ndani ya moyo wangu. Ndani ya roho yangu. Ndani ya ndoa yangu. Ndani ya mwili wangu. Ndani ya akili yangu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kutangaza, mimi Rafael sitacheleweshwa in Jesus name. Kuna mchawi kwenye familia yenu, umjui wala you know ajulikani ama hauja muona, lakini wakati wa 2021 unaenda kumjua. Kumbuka mchawi ana nguvu sana kama haumjui, lakini wakati unamjua anakuwa na nguvu. 2021 anajulikana na kuteketea. Uwe ni mchawi wa familia, uwe ni jirani in Jesus name. Amen. Ezekiel alicheleweshwa mpaka mbele yake akawa anaona mifupa, kifo tu mbele yake. Kumbuka alicheleweshwa uhamishoni Babiloni. Wherever you are bound in, you are coming out from there in Jesus name. Amen. Ndio anaambiwa in Ezekiel 20:13, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, majano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi. Na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Popote pale ambapo umefungiwa kwa jina la Yesu Kristo, saa ya kufunguka ni sasa. Zaburi 139 ule mstari wa kwanza: nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Zaburi 114 mstari wa kwanza hadi wa nane. Haleluya. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona ikakimbia. Yordani ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana kondoo. Ee bahari, una nini ukimbie? Yordani urudi nyuma. Enyi milima muruke kama kondoo waume, enyi milima kama wana kondoo. Tetemeka, ee nchi, mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo.
haugeuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemi. Na hivyo ndivyo wanaanza kutetemeka wakati unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga litangaza kazi ya mikono yake. Mchana usemezana na mchana, usiku utolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema kama wana arusi akitoka chumbani mwake, na furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake na kutoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hali yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, humfurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako uone wa makwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililokubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana. Kwa hiyo tunaona, tunaambiwa kuwa sheria ya Bwana ni kamilifu, na kwa hakika huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Na kuna wajinga watarefuka kwa sababu ya ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura 4 mstari ule wa 16 hadi wa 20. Luka 4 mstari wa 16 hadi wa 20. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isa. Akakifungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akalifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwa katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Nami nasema, leo maandiko haya yametimia machoni mwenu. Kwa mtazamaji wetu, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace forever. Natangaza maisha yako yote yatakuwa yamejaa mwanga wa Mungu. In Jesus' name.